kiongozi wetu hapa tunampenda, tunamheshimu, anapiga. Asiporudi kwa Raila akisimama peke yake, kuna pahali ataenda? Wacha tuongee ukweli. Kura ya Kitui, Makueni, Machakos 1.5 million. Sasa 1.5 million kuna pahali naweza aenda? Sasa nyinyi tafadhali, na muomba mkuwe watu werevu wa kupiga hesabu. Msikubali tena kukaa nje. Hata ukienda kwa stage ukute magari, unaingia ile gari iko karibu kujaa ama ile haina mtu? Yeah? Ni gani? Sasa hii mnaambiwa mfuate, imewekwa juu ya mawe. Injini imefunguliwa. Sasa unaambiwa ingia hiyo, kwanza tufuge injini, tujaribu kuona kama inaguruma, na ile gari ingine ni kujaa inajaa. Hii ya William Ruto ni gari ya abiria 9. Iko abiria 8, amebaki moja kutoka Masaku. Simutaingia hii gari? Simutaingia? Na wacha nieleze nyinyi watu ya Masaku, tafadhali muangalie na mufikirie. Amekuja kwa Jubilee, ametutia hasara kubwa. Amekuja mwaka ine peke yake ameharibu boma yetu. Amevujavuja boma, imekuwa boma hata uwezi elewa ni boma gani. Na sisi tulikuwa tumesema akija kwetu atatuharibia. Na sisi hatutaki kuumia kama vile muliumia. Kwa hivyo hii ni wakati wenu, mjipange. Mtajipanga? Mtajipanga?